Sasa tunarudi shule, hebu acha niitishe pocket money. Shida ya buda nikimomba pesa ataanza maneno mingi. Ama nijaribu mam kwanza. Ah, hizi simu za technology nazo ni shida tupu. Mam, unaweza nipatia pocket money? Yeah. Unaniomba pesa babako akikuwa hapa? Hapana, ni pesa kidogo tu. Ah, no, ongea na babako, baba. Shit. Hebu ongea na kijana wako. Nini shida kijana? Nilikuwa nataka pocket money. Why do you need money for your pocket? Ni pesa kununua mfuko. Unanipea pesa na kwa mfuko, lakini natumia kununua vitu kama food. Bona unanunua food na tumelipa fees? Enda ukule dining hall. Ati dining hall? Umjamaa nadhani bado niko high school. Baba, niko university. You are already in the university? Ah, watoto wanamea raka sana. Ni juzi tu mama yako alikuwa ananipigia kelele hapa, mbona nimemwaga ndani. Okay. Wewe. Kama ni ya chakula ni sawa. How much? 10,000. 10,000? Kwani unakula wasichana? Semester nzima. No, you know back in my days. Ah, tulikuwa tunanunua mandazi nusu watu 10, tunakatana unanusu unashiba semester nzima. Really nigga. Generation is very weak. Mom. Ongea na baba yako. Sawa, nitakula njaro, nipe rent. Alas, ni juzi tu nilikuwa nalipa rent ya incubator hospital. Incubator, ile watoto wanaikanga wakizaliwa. Dad, hiyo ilikuwa 20 years ago. Exactly, your age mates are buying countries and continents. Wewe kazi ni kunitisha rent ya incubator, jiheshimu. Mom, siniingize kwa maneno yenu, ongea na baba yako. Shideni unikudhani na wahitaji, amkuwa wata plan B, mlikuwa plan Z. Kwanza kuna job fulani hapa ilikuwa inaniita, wewe acha hata ni apply, kondeni huko. Halo? Hapa ni Pornhub. Chai! Nimesikia you are in need of men. I am a man. Interview? Thong? Yo nitavaa hata ya pink, haina shida. Asanti. Yo interview ushaanguka. Unajuaje? Nili apply. Chai! Yesu! Nilifika huko wakaniambia hawataki njugu, wanataka rungu. You failed me. Kama nilianguka pia we unaanguka. Hii njugu niko nayo ndo nilikupea. Kumbe ndo maana tunaitwa njugunas. Ancestors walitupea vitu zimekonda hadi unaona mbavu. Yesu! So wende utafute mkokoteni uvute, ukishindwa kuvuta mkokoteni wende uvute makamasi. Pornhub utawezana. Hai familia, kwendeni huko, mnanyima pesa, mnanyima rungu, mimi naenda kujiadopt. Na hiyo puzi yenu imenifanya nisikie njaa. Ah, niko na kitu hapa unaweza kula. Niko allergic to njugu siku hizi. Hai, siwezi ambiwa hivyo. Jana unaingilia maneno ya wazazi.